Karibu kwa awamu ya tatu ya makala fupi ya mchezo na udhaminiwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la KNCHR. Katika awamu hii, hali ya ati-ati inashuhudiwa baada ya jamii na maafisa wa utetezi wa haki za kibinadamu kutofautiana kuhusu utaratibu wa jinsi mradi wa uchimbaji madini utakavyoathiri maisha ya wenyeji wa Marigiza. Kwa mengi zaidi, sikiliza makala haya hadi mwisho. Hii ni Hotel Security. Tunaomba mkutano ukome papo hapo. Akaanza. Zarifu. Hapa ni kunani. Dogo diga. Jamani, msilete vurugu. Wana Marigiza. Mimi ni Inspector Sagasaga kutoka Marigiza Police Post. Tafadhali tunawasii muondoke kwa upole. Hii mtu inaharibu gari ya polisi. Tafadhali achaneni na uharibifu wa aina yoyote. Tuandamane polepole mpaka kwa chifu tukatoe lalama zetu. Nimepigwa mawe ya fande. Nisaidie, nimeumia. Jito tetezo haki ni wapuuzi sana. Hujui maana ya maendeleo? Tutawaonyesha nguvu ya pesa. Afisa, situele ofisi tuongee na wakubwa vile tutasaidiwa. Mwenzangu ninayemshikilia ameumia na hata una huruma. Nimesikia kuwa mnataka kuhamisha watu sehemu nyingine bila ridhaa na makubaliano. Mwanangu anasomea shule moja hapo Marigiza. Hawa ni wakazi, tumejuana kwa muda mrefu sasa. Niko hapa sasa kama ofisa nikifanya kazi yangu, ikiwa ni kuwalinda wakazi na pia kulinda haki yao. Pesa siku hizi ndio zinaongea, afisa. Wacha nifikishe mwenzangu hospitalini. Afisa, pole kwa yaliyotendeka kwa afisa mwenzako. Lakini mbona mwatetea hawa mabwenyenye wanaotaka kutuondoa huku bila chochote? Bihaki, tunakujua wewe na wenzako vizuri. Palipo kelele hamkosi. Mwenzangu anataka huduma za daktari. Njoni station kesho mwanane na OCPD. Wajua mwenye hoteli atakuja kuandika statement. Lakini si mimi nilita mkutano. Wapweke nyinyi. Kelele tu. Hamla lolot. Mchezo huu wa kuigiza umekujia kwa hisani ya shirika la kitaifa la kutetea haki za kibinadamu la KNCHR.